Wametoa kilio hicho mbele ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita. Alianza ziara ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi mkoani humo, ambapo amesema kijiji hicho kwa sehemu kubwa kimezungukwa na shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu na kwamba hakuna eneo lingine kwa ajili ya kilimo na ufugaji tofauti na pori hilo. Tumeshakuwa wafanya biashara wao, kila siku tunakamuliwa. Juzi tumekamata ng'ombe 100. Juzi yani kila siku waheshimiwa ng'ombe zimeisha. Na hii forest hii maji yako kule Rwamgasa, hii maji yote yako pale pale hifadhi pale. Jamani, tufanyaje? Hii 100,000 kwa kile kichwa cha ng'ombe zinafikishwa serikalini au ziko mifukoni mwa watu? Hao vijana wetu hao mpaka tupige wao watu uwe ndio tueleweke. Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amesema pori hilo lina ukubwa wa hekta 28,000 na kwamba zimetengwa hekta 10,000 kwa ajili ya kilimo na ufugaji, wakati serikali ikiendelea kuweka utaratibu mzuri wa kuwagawia wananchi rasmi. Maamuzi ambayo yapo ndani ya serikali ni kwamba kama kilio cha wananchi ni wao kufanya kilimo, hebu tutafute namna bora ambavyo wananchi wetu wa Rwamgasa wanaweza wakaendelea kufanya shughuli za kilimo kwenye eneo lile bila kuathiri dhana ya uhifadhi unaoendelea kwenye msitu ule. Tunaye mkuu wa wilaya mwamba kweli kweli. Sisi hatutakuwa tayari mkuu wetu wa wilaya akwame. Atakayetaka kumkwamisha tutadala naye moja kwa moja. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nikolausi Kasendamila amemwagiza mkuu wa wilaya Geita kuhakikisha anatatua kero zote zilizowasilishwa na wananchi kwenye mkutano huo kwa wakati. Na haya mambo ni makubwa, kuyafanya kwa siku moja haitawezekana. Panga siku moja kwamba leo nakwenda Rwamgasa kushughulikia kero ya wakulima na wafugaji. Na Chama cha Mapinduzi hatutaki watu hao wapate shida.